الحمد لله رب العالمين يا ربي لقد أتممت الدين فليس في حاجة إلى زيادة Ewe Mola, kwa hakika umeikamilisha dini na hakuna haja yoyote ya ziada katika dini ambayo umetuletea. Wa atmamta alaina ni'ma, na ukatimiza juu yetu ni'ma. Fa ni'matuka la tanqati'u abadan, basi ni'ma yako Mwenyezi Mungu haikatiki milele. Waradhita lana alislamu dinan, na ukaridhika Mwenyezi Mungu kwetu sisi Uislamu kuwa ndio dini sahihi. Faman aslama faulaika taharrau rashada, basi yule ambaye amenyenyekea kwa Mola wake akasilimu akawa ni Muislamu, huyu kwa hakika amejihimiza kuendea uongofu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia ya kwamba hakuna mola kuabudiwa ila Allah. Al-izzu kullu al-izzi fi ta'ati Allah, kwa hakika utukufu wa namna ya ukamilifu wa utukufu unapatikana katika kumtii Mwenyezi Mungu tu, na kinyume chake wadhillu kullu dhilli, na udhalilifu wa kila aina ya udhalilifu fi ma'siyati Allah, udhalilifu unapatikana katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Isma' ila qawli maulana tabaraka wa ta'ala fil hadithi al-qudusi al-jalil, tega sikio kulitikiliza neno la Mola wetu mtukufu alilolitamka katika hadithi qudusi al-jalil. Wa huwa yunadi fi uliyaihi wa kibiriyaihi, naye akiwa anatangaza akiwa katika utukufu wake na ukubwa wake. Fayakul, Mwenyezi Mungu anasema, idha aswani man yaarifuni, atakapo ni asi yule ambaye ananitambua mimi. Iko tofauti baina ya kumuasi Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye anamtambua na asiyemtambua. Iko tofauti kubwa baina ya maasi kama anayafanya kafiri, na iko tofauti kubwa maasi kama anayafanya Muislamu mwenyewe. Idha asani man yaarifuni, anaponiasi yule ambaye ananitambua mimi, sallatu alayhi man la yaarifuni, mimi humsalitishia akamuadhibu akampa taabu akamtesa yule ambaye anitambui mimi. Akishakuwa yuko tayari kuniasi mwenye kunijua mimi, basi nitamsalitishia adui yake ambaye hanitambui mimi, au anamhangaisha anamtesa anamudhi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah jaa bin nur, amekuja mtume huyu kwa nuru ya ilmu. Faman sara ma'ahu, basi yoyote aliye tayari kwenda pamoja naye mtume huyu. Sara fi nurin, anakwenda akiwa yumo ndani ya nuru. Hakuna kujikwaa, hakuna kuteleza, hakuna kuumwa na nyoka njiani, maana anakwenda akiwa ndani ya nuru. Walidha yaqulu alhabibu almustafa sallallahu alayhi wa sallam la yu'minu ahadukum, na kwa ajili hiyo ndiyo maana mtume akasema kabisa hawezi kukamilika mmoja wenu kwenye imani, hatta yakuna hawahu, mpaka mapenzi yake yatapokuwa taban lima jiitu bihi, yako tayari kufuata kwa nilokuja nayo mimi, kwa maana nimekuja na nuru tupu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. إن ندغوا أميني نكوصييني كما vile ambavyo nastahiki kujihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Si jambo la kustaajabu wala si jambo geni hali iliyofikia dunia hivi sasa katika balaa la maradhi ya AIDS ambayo yamesababishwa na sababu kubwa ni jarima tu zina, uovu wa zina. Yale mengine yanazungumzwa, habari ya mtu kudungwa sindano, habari ya mtu kufanya hivi, yanasemwa, lakini kwa hakika wenyewe madaktari wanasema kitu kilichokuwa cha asilimia nyingi zaidi ni kitendo kiovu cha zinaa. Kilio tunacholia walimwengu, hatulii watu wa Afrika ya Mashariki peke yake, unalia dunia nzima inalia hivi sasa. Dunia nzima inalia hivi sasa kutokana na balaa la maafa la maradhi ambayo yamewaingia jamii. Na dunia inapapatika na kujaribu kutatua tatizo hili kwa njia hii na hii, lakini hawajaja bado viumbe katika njia ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ya peke yake ya kulitatua tatizo hilo. Tukitaka tusitake, ile njia ya Mwenyezi Mungu aliyoitumia ya kutatua tatizo hili ndo njia peke yake itakayoweza kuyatibu maradhi haya na kulitibu ovu hili. Si kondom kwa kuzuia mtu kufata ugonjwa haitotibu kitu wala haitomnusuru mtu, kwa sababu aliyeghadhibika na tendo ni mfalme wa mbingu na ardhi. Jarima tuzina yahtazu laha arshu rahmani ghadaba, uovu wa zina unafanya kutikisika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo hutitikisika mpaka arshi. Kwa hivyo asijidanganye mtu kwamba akivaa kondomu atajinusuru na kupata balaa la ukimwi au kumnusuru yule ambaye anatenda naye asiingie mimba, huku ni kujidanganya tu. Hebu kwanza tusikilize abiyati mbili tatu alizoziweka al-Imamu Shafi'iyu rahimahullah. Anasema Imam Shafi'i, aifu ta'ifa nisa'ukum fil maharami. Waislamu jizuieni na uchafu huu, na matokeo yake wataweza kusalimika wake zenu, ndugu zenu, mama zenu, katika jamii watanusurika na wao. Anzeni nyie kujinusuru. Ukimchafulia Mwenyezi Mungu dunia yake, ukimchafulia Mwenyezi Mungu mpango wake wa kuwaleta viumbe duniani, atakuchafulia na wewe vile vile, atakubali. Watajannibu, najiepusheni, ma la yaliku bi muslimi, na mambo ambayo hailaiki, haelekei kuyafanya muislamu. Man yazni fi baitin bi alfi dirhami, mwenye kuzini katika nyumba fulani na huku anatumia cha kutoa, kwa mfano bi alfi dirhami, anatumia dirham 2000 kumhonga mtu kumpa, ajijue fi baitihi yuzna bighairi dirhami, uko nyumbani huko kuna tendo tendo hilo hilo bila ya kutumika hata senti nyekundu. Yeye atatumia bi alfi dirhami, nyumbani kuna haribiwa vile vile bila ya kutumika senti hata nyekundu, ndururu haitumiki. Man yazni yuzna, mwenye kuzini lazima aziniwe na yeye,
walau bijidarihi, japokuwa chini ya ukuta wa nyumba yake. Kama wako kipata watu kitanda chumbani ndani, basi chini ya ukuta wa nyumba yake panaziniwa vile vile. Mwenye anabari, in kunta ya hadha labiban, kama umekuwa ewe uliyehudhuria, makini moyo wako na masikio yako na akili yako iko makini, kama umekuwa ni mtambuzi wa mambo, fafahami, lifahamu hilo. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Fa in aqradtahu, ukijaribu kulikopesha deni hilo, kana alwafa min ahli baitika fa'alami, kilipo chake kimekuwa ni kwa watu wa nyumbani kwako, lijue vizuri hilo. Ya hatikan sitra rijali, ewe uliokuwa tayari kuvunja sitara ya wanaume, waqati'an subul almawadda, na ukawa uko tayari kukata zile njia za mapenzi ya binadamu, aisha ghaira mukarrami, utaishi bila ya kuwa na utukufu wowote kama utaingia katika bahari hiyo. Law kunta hurran, lau kama ungelikuwa wewe uko huru, min sulalatin tahira, kutoka katika sulala iliyokuwa safi kabisa, ma kunta hatakan lihurmati muslimi, usingekuwa tayari kuvunja heshima ya muislamu laiti ungekuwa huru na wewe vile vile. Bila shaka unajithibitishia kwamba mimi ni muovu kuliko waovu, ndio maana ukawa tayari kuvuliwa nguo na kila mtu akaona aibu yake, aibu yako, ndio maana ukawa hivyo. أيها الإخوة المؤمنون، الآن آن لنا أن أنتقل في ساسة ومفكية وكاتك دوغو نتاوندوكا بحضراتكم كوني حضرينو تتكولي كوني أكلي زيتو نانيو زيتو تناوندوكا مرة موجة أبا وسفاري موجة مهم وابتنا إليكيا إلى جامعة العقائد الإسلامية، تناكوين كوني يونيفاسيتي ambayo huko tutakwenda kusomea somo maalum ya mambo ya itikadi ya Kiislamu, na subject yetu ambayo tutakuwa nayo wa fi qismi al-imani, katika sehemu ya imani, na kupelekeni kule liukaddima lisiadatikum, ili niwasilishe kwenu nyinyi ad-dars al-muhim, somo lilokuwa muhimu mno. Nahnu al-ana amama ustadh al-insaniya, tujione kama tuko mbele ya mwalimu yule ambaye ni binadamu na anawafundisha binadamu, ubinadamu, ustadhi huyo al-akbar aliyemkuu. Amama murshidina, si kwa mwingine, tuko mbele ya kiongozi wetu al-a'zam aliyemtukufu. Amama muallimina al-akram, mbele ya mwalimu wetu aliyekuwa mtukufu, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Al-ana natakallamu anil jinaya, tunazungumzia kuhusu ovu kubwa katika ovu la jinai. Tukizungumza habari ya kosa la jinai, ina maana ni kosa litakalo mfanya mtu auawe. Ndiyo kosa jinai ilivyo. Ukisikia mtu ameshtakiwa kwa kosa la jinai maana yake ni kosa ambalo litakalo mfanya mtu, hukumu yake ni kuuawa. Kwa nini auawe? Kwa sababu na yeye ametenda kosa la kuua. Usije ukaona kwamba dunia leo imekwenda mpaka imekuwa ni aibu, ni fedheha, na imeonekana haiwezekani. Ataishi vipi mtu bila kuishi katika mambo ya zina? Utaishi vipi? Na kama utakuwa ni mtu uliojiengua, unaweza ukastaajabiwa, watu wakakushikia tama, na watu wakakuonyeshia vidole, huyo anajidai wali huyo. Yani utaishi vipi bila ya kuwemo katika uovu huu? Inaonekana kama ni ajabu kubwa. Anil jinayati ala al-aradhi, ni kosa ambalo la kuvunja heshima ya jamii. Jinayatu zina ni kuhusu jinaya, uovu la zina. Ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallama hadhara wa andhara, tunawaambia ulimwengu na walimwengu wote watege masikio kusikiliza Uislamu unasema nini kuhusu matibabu uliyotumia kutibu uovu huu, na ni challenge
mkubwa unatoa Uislamu ya kwamba kila watakachokifanya duniani walimwengu kuondosha uovu huu hawataweza mpaka waje wawatizame Waislamu, watizame hukumu yake ni nini na vipi mambo haya yameshughulikiwa ipasavyo. Hata kujihangaisha vipi, kila wakati watashtukia tunazama zaidi. Takwimu zinaonyesha tokea kuanza kwa maradhi hayo ya ukimwi, takwimu zinaonyesha hakuna kupungua, ni kuzidi tu. Jana nilikuwa na ziara na ndugu zetu hawa wa Mewa, tukaenda kutembelea hospitali yetu ya Kiislamu ile ya Mewa pale. Basi katika kumuuliza mkuu anaohusika na maabara laboratory, katika uchunguzi unaofanywa kwa watu ambao wamelazimika kufanya uchunguzi, ima watakumfanyia msaada mwenzi wao wampe msaada wa damu, au mgonjwa atakufanyia operation ili kuondolewa tatizo lonalo, basi bila shaka itapimwa kwanza damu yake pale ionekane iko vipi. Basi kwa mwezi mmoja wanaopatikana kwenye hospitali moja hiyo tu, na Mombasa mtajua wenyewe hospitali ziko ngapi hapa Mombasa tu, mbali Nairobi, mbali popote pale, mwezi mmoja wanaokamatwa na ugonjwa wakiwa tayari HIV imeonyesha wana virusi vya ukimwi ni watu 60 kila mwezi. Hiyo ni average ya kila siku moja watu wawili, na hao ni wale waliokwenda tu pale hospitali kwa haja, ima watakumpa mwenzao damu, au mgonjwa atakufanyia operation, au mjamzito kana kujifungua. Sikwambii tulioko nje huku sisi hatukwenda pale hospitali, hatujijui tukoje. Na hiyo ni hospitali moja tu, halafu zikusanye hospitali za Mombasa hii, usende tena Nairobi, sende popote hapa hapa tu, takusanya hospitali ngapi ziliopo, halafu utazame jumla. Ikiwa hapo Mewa tu ni mwezi mmoja watu 60, je, hospitali mengine yakoje? Ina maana kwamba tunaangamia binadamu kwa wingi, na kuangamia huku hakutufanyi tukasalimika mbele ya Mola mtukufu, tutakwenda kusimama tena vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu na tuhukumiwe vingine vile vile. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hadhara wa andhara. Sasa Uislamu sasa tutizame sasa, na tunawatangazia walimwengu wamsikilize Muhammad anasema nini kuhusu mambo haya. Na hakuingia katika university yoyote, ameyazungumza kiasi cha miaka 1400 na kitu hivi sasa, wakati dunia iko kiza kabisa. Yeye mwenyewe an-nabii al-ummi, mtume wa kimaumbile, mtume wa kiajabu, ukimwandikia pahala asome hata jina lake pengine atashindwa kusoma. Jibril anamwambia ikra, anasema ma ana bikari, mimi si msomaji, sijui kabisa, jambo la kusoma halijui. Katamka maneno dunia nzima inayashughulikia hivi sasa, hata tukikusanyana hapa mara ngapi hayatatutosha haya utamu wake. Kila siku mtanambia kwamba njoo tena, na mwingine aje vile vile, na mwingine aje vile vile, hatutosheki wala hatushibi maneno haya, na kila siku tutaona ni mageni mapya kama kwamba hatujapata kuyasikia. Mtume wa Mwenyezi Mungu hadhara wa andhara, waqala fi hadithihi sharif, akasema katika hadithi yake tukufu, anasema hii ni challenge nakupeni. Azina yurithu alfaqra, jambo la kwanza, zina inarithisha ufakiri. Sasa jipime, jiangalie, na muangalie vile vile anaogolea katika bari hii. Haya yatakwenda juu moja kwa moja yathibiti, au yakuwa ya uongo yatakwenda chini. Azina yurithu alfaqra, zina inarithisha ufakiri. Jitizame, jipekue, jipeleleze hali uliyokuwa nayo kati huo hujaingia kwenye bahari hii, na hivi sasa ulipogelea ukoje, matumizi yako mambo yakoje. Azina yurithul faqra. Waqala, akaingia katika bahari nyingine mtume akasema, bashiri zani bil faqri, mbashirie mzinifu kwamba atapata ufakiri, wala ubaada hini, japo kwa muda wa baadaye. Hivi sasa hivi anaonekana kwamba hakuna mtu kama yeye, anafanya atakavyo, anazini na yoyote amtakaye, ikiwa mtoto wa skuli au mke wa mtu yoyote. Lakini nakwambieni kwamba bashirizani, mbashirieni mzinifu bil fakri, kwamba anapambana na ufakiri, wala ubaada hini, japo kwa muda wa baadaye kidogo. Wa andhara al-ummata kullaha,
na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akauhadharisha umma wote. Wa kaannahu ya'lamu madha sayahduthu, ajabu kabisa, kama kwamba ameshajua nini kitatokezea duniani, fil alam, katika ulimwengu. Faqala alhabibul mustafa, akatamka maneno akasema bwana mtume, lam yadhharil fahishatu, lam tadhharil fahishatu, hautodhihiri uchafu huu wa zina, fi qaumin, katika jamii ya watu, hatta yu'linu biha, mpaka wakafika kuutangazia katika mahala mbalimbali, ikawa na utangazia matangazo hasa, illa fasha fihimul auja'u, na kupeni challenge, hawatofikia nani katika hali hiyo, ila yatawaenea wao maradhi, maradhi ambayo allati lam takun fi aslafihim, hayajapata kuonekana kwa wale waliopita nyuma. Je, miaka 40, 50 nyuma, 60, hakuwa mtu akizungumza habari ya AIDS. Labda tulikuwa kizungumza habari ya gonoria, syphilis na mengineyo. Na hata hizo gonoria vile vile, katoa nyuma, miaka 200 nyuma, miaka 500 nyuma, haikuwa kijulikana habari ya gonoria wala syphilis. Lakini kauli ya mtume, wa ma yantiku anil hawa, hatamki kwamba kapenda kuropokwa tu, anajisemea tu ovyo tu. Hapana, in huwa, hayakuwa yasemayo illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo maalumu, yuha, anafunuliwa kutoka Mola wake mfalme wa mbingu na ardhi. Anasemaje? Lam tadhharil fahishatu, haujapatapo kudhihiri uchafu huu wa zinaa, fi qaumin, katika jamii ya watu, hatta yu'linu biha, mpaka wakafika kuutangazia hawaogopi. Wabil asafi shadid, wanaotangazia pahala pengine duniani ni Waislamu, umati Muhammad wenyewe. Sasa limefanyika kongamano karibuni hivi katika ya Uganda, nadhani wanawake wanadai kwamba wale malaya prostitute wanadai wenyewe, wanasema kwamba ukombozi wa wanawake, tunadai haki zetu za binadamu. Kainuka mtoto wa Kiislamu, jina la Kiislamu, aitwa Sauda. Na Sauda alikuwa mmoja katika wakezi mtume, Sauda binti Zamaa. Sauda kainuka anazungumza kwa ukali, kahamaki, anasema tupewe human right, na sisi wanawake tumedhulumiwa, tunanyanyaswa, tuna hivi na hivi, tupewe haki yetu ya umalaya, umalaya uwe ni kitu ambacho legally, iwe ni sheria. Kwa nini matuudhi? Kwa nini matuingilia? Mara hapa tumefukuzwa, mara hivi, iwe ni kitu ambacho kisheria katika jamii, sisi kuuza mili yetu hii. Hapo ndo pahala pa kutoka chozi la damu Muislamu, hapo chozi jekundu. Umma huu utafikia pahala gani baada ya miaka mingine 5 au 10 ijayo? Hivi sasa tuko hivi, baada ya miaka 10 tutakuwa vipi? Vizazi vyetu vinaokuja nyuma, na vijukuu vyetu, na vitikuu vyetu, na vinyinginya vyetu, na vichana ndevu vyetu, vitakuwaje duniani? Leo mwenyewe upo na ngazi na paa, kesho kutwa hutokuwepo duniani, baba mtu ndani ya nyumba, mambo yatakuwaje huku nyuma? Na dunia imefika wakati sasa wanadai watu right ya binadamu, ati wapewe nafasi wanawake ya kuuza miili yao. Na wengine nao duniani wanadai wanaume wale mashoga, wanadai wawe na right ya kuolewa na wao vile vile. Oh! Au hamjapata kuwategea masikio mambo hayo? Wanadai right ya kwamba wao wana haki ya kuolewa. Ala, Mwenyezi Mungu namtia makosa, imekuwa tamko lile ambalo alotamka Ibilisi kwamba mimi nitakwenda kuwakalia kitako Hawa, unowapa amri, unonipa amri Mwenyezi Mungu mimi nimsujudie huyu baba, huyu Adam, mimi nitakuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba Hawa si wa kusujudiwa na mimi. Ala, mimi nitakwenda kuwakalia kitako Hawa, fala yughayiruna khalqallahi, watakwenda kugeuza umbile la Mwenyezi Mungu ulilowapa, wataligeuza. Mwanamume yuko tayari na mdevu wake uliojaa kikusoni,
baba kubwa na miraba mine, wazazi wake wanamtegemea, tuna mtoto madhubuti, tunataka tumpe mke kesho kutwa, watashtukia kishapunga mkono na uso na upara kila siku, na shoga kabisa kabisa, anavaa nguo za kike kabisa. Jana nimeangalia moja katika newspaper zenu hapa Mombasa. Mnaanza kucheka, mmeiona hiyo eh? Asante, standard. Nimeangalia mtu mmoja, niliona haijambo kidogo, lakini hata si haijambo. Niliona haijambo kidogo, lile jina lilikuwa si la Muislamu. Kesha vaa nguo ya kike pale, mfam barabara, na huyo bwana wake yuko pembeni pale ndo mumewe kamuoa. Katika kurasa nyingine yuko jikoni ndo anapika mwana mama kabisa anajifanya. Anampikia bwana, anapaka pahala, anafanya hakadha. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin. Itakuwaje utapotujia sisi kila umma na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na ukaja wewe Muhammad kwa watu hawa, umma huu, ukawa ni shahidi wao. Itakuwaje siku hiyo? Jifikirie mwenyewe. Ya uma idhin, siku hiyo basi nakwambia, ya waddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula, watatamani wale makafiri na walio muasi mtume, watatamani nini? La utusawwa bihim al-ardhu, laiti ingilikuwa ardhi imeosawazisha imefukiwa, laiti wao wangekuwa sawa sawa na ardhi wakakanyagwa. Lakini wapi, haitakuwa hivyo. Wala yaktumuna Allah haditha, na wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hata kidogo, habari zote anazijua. يَعْلَمُ أَيُّهَا الْإِخْوَاتُ أَنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. Tambueni enyi ndugu, ili tukiondoka hapa tuondoke vingine, tusidharau bado kabisa jambo hili. Twende tukawalee watoto wetu majumbani kama Uislamu ulivyotaka tuwalee. Asichukulie mtu maskhara mambo haya kabisa, ni hatari kubwa. Leo hii itafika wakati au ishafika wakati ya kwamba ukitaka kuoa leo Muislamu huwezi kuaminisha hivi hivi. Inabidi uende ukafanye checking ya HIV na huyo unomuoa. Mambo yameharibika kiasi kama hicho, unaogopa. Na atakayekuja kukuposea mwanao nyumbani, badili ya kufurahi, badili ya kushangilia kwamba nimevuka mimi, kaja Muislamu mwenzangu ananistiri, tuchanganye damu pamoja sasa, mimi na yeye ndoa moja, badili ya kufurahi ameshakupiga mkuki wa moyo, inna lillah. Kaja kumposa mwanangu sasa. Sijui ukoje tuna hili. Sijui nibahatishe nimpe. Na kama nitamwambia tukacheki HIV, basi bila shaka nitamfukuza huyu, na mimi riziki naitaka. Aje mtu ampose mwanangu, nataka. Nani asopenda stara hiyo? Lakini imekuwa raha ile imegeuka sasa hivi, imekuwa ni msiba. Ya'lamu ayuha al-ikhwa anna Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala 'ala az-zani haddan. Mwenyezi Mungu basi ameweka kwa mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke adabu maalum. Adabu maalum. Hii habari ya kondomu hii haiwezi kuondoa kitu. Hata kama utafanya ujanja namna gani, aliyeghadhibika ni mfalme wa mbingu na ardhi. Kama utaona wewe kondomu ile itakusalimisha isikupatie chochote kile, basi Mwenyezi Mungu atakupiga kwa bakora nyingine, atakuumiza kwa namna nyingine. Kuna ufakhiri unakungojea, kuna kila aina ya balaa. Na mtume akasema tena vile vile, la yazni zani hina yazni, hazini mzinifu wakati ule anapozini. Wa huwa mu'minun, akabaki kwamba ni mu'min, nguo ya imani kaivua kama kanzu alivyotoa mwilini. Na kiteremka malakul mauti wakati ule akamchukua roho yake, ameshakufa kifo kibaya mtu. Kwani kila mwenye kuondoka duniani atafufuliwa kwa lile tendo la kila mwisho lofia. Ukifa muhrim, ushahirimia hija, basi naam, man mata muhriman bu'itha yawm al-qiyamati mulabbiyan. Atakaye kufa muhrim atafufuliwa kwa kiyama hali ya kuwa yeye ni mwenye kutoa talbia, labbaik allahumma labbaik. Ndio maana mtume akasema msimfunike kichwani huyo, mkosheni kama kawaida, sanda yake ni hiyo hiyo, ridain wa izarin, shuka ya chini na nguo ya juu, kichwa mwacheni wazi huyo. Hii ni dalili kwamba yeye alikuwa kafia katika jambo kadhaa.
lakini kinyume chake kama mauti yametokezea uko juu ya table kwenye meza unastarehe na vijana wenzio pale kwa pombe, mauti akija pale unatoka kaburini pale pale kwenye meza ile ile. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yunadi ala al-umma, mtume anautangazia umma tena, fayakulu, anasema hivi: umma wangu sasa special, umma wangu nye, nisikizeni kwa makini. Naam, tukutegea sikio bwana mtume, tukusikilize, tuambie. Mtume anatuambia idhmanu li sitan, nidhaminieni mie mambo sita, nidhaminieni kwamba hayaharibiki hayo mwayatekeleza. Min anfusikum, kutokana nafsi zenu, na mimi mtume wenu, adhmanu lakum bihinna aljanna, nachukua dhamana mje mnisute mimi kama mkunja peponi. Nachukua dhamana kwa mambo sita hayo, mkinidhaminia kwamba kuna pepo na kungojeni, na mje mnisute mimi. Mbona haikuwa? Ma hiya ya Habiballah, ni mambo gani hayo sita? Ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, isma' ma'i, tega sikio ndugu yangu Muislamu pamoja na mimi, na mambo haya tukawaambie ndugu zetu, jirani zetu, wazee wetu, watoto wetu. اسمع معي الى ما قاله الحبيب صلى الله عليه وسلم. لا kwanza akasema mtume, nipeni dhamana kwa as-salatu, mtakuwa mkiswali sala tano maisha, hamtokata, hamtodharau, nipeni dhamana kwamba nyie mtakuwa hivyo. La pili, az-zaka, nipeni dhamana kwa mtakuwa mkitekeleza ile ibada ya mali, mtakuwa mkitoa zaka kuwasaidia ndugu zenu wanyonge wasio na uwezo, nipeni dhamana hiyo. La tatu, al-amana, nipeni dhamana ya kwamba nyinyi mtakuwa ni waaminifu, mnachunga amana mtazopewa na watu, na amana mtazopewa na Mwenyezi Mungu, maana una amana nyingi binadamu. Kuna amana Mola wako amekupa, anakutazama utatumia vipi? Kuna macho, kuna ulimi, kuna mdomo, kuna mikono, kuna na mengine vile vile ni amana ambayo unapewa na watu. Jengine la nne, al-batnu, nidhaminieni tumbo lenu, tumbo. Uislamu umpasui mtu kumchunguza kala nini, haramu au halali, yeye mwenyewe awe mkweli, ajitahidi tumboni mwake asipakie tu na kupakia tu, achunguze kwa barabara nakula nini mimi. Kwa hivyo nichukulieni dhamana matumbo yenu hayaingii vitu vibaya. Vitu vibaya manake ni kila ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha, nichukulieni dhamana kwamba mtahifadhi matumbo yenu. La tano, ambalo hilo ndilo lipo katika subject yetu, alfarju, nipeni dhamana kwa mnahifadhi viungo vya siri, tupu zenu, aibu zenu, nyuchi zenu, nipeni dhamana kwamba mnahifadhi. Na la sita, walisanu, nipeni dhamana ya ulimi, nipeni dhamana ya ulimi kwamba hautakuwa ulimi huo ukisengenya watu, hautakuwa ulimi huo ukitukana watu, hautakuwa ulimi huo ukitamka vingine isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nayo. Na viungo 360 alivyo navyo binadamu, vyote vinausa kama ulimi asubuhi akiamka mapema mtu. Viungo vinawaambia ulimi. Ya lisanu taqillaha fina, ewe ulimi wewe, mche Mwenyezi Mungu kuhusu sisi. Fa inama nahnu fika, sisi tukutegemea wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukisimamisha njia ya Mwenyezi Mungu na sisi sote ni mateka kwako wewe. Lakini wewe ulimi wewe, ulimi wewe, wa in wajajta ya wajajna, ukenda upande wewe tunakwenda upande sote sisi. Chanzo ni ulimi. Chanzo cha yote ni ulimi. Ndo mtume sallallahu alayhi wa sallam katika dua ambazo akiziomba sana, akiomba mambo haya: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka lisanan dhakiran, na kuomba Mola wangu nipe ulimi kukutaja wewe, wa qalban shakiran, na moyo wa kushukuru, wa badanan ala albala'i sabiran, na nakuomba unipe kiwiliwili ambacho kinastahimili matatizo, kinastahimili shida. Sio jambo dogo, ukilipata kwenye mwili wako imekuwa ndio ibada basi, Mwenyezi Mungu namshirikisha, nipe mwili ambao unastahimili tabu. La nne,
Mtume alikuwa anaomba wa zaujatan, nipe na mke salihatan, aliyekuwa mema mwema, tuinuni, atakayenisaidia mimi fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Ukiyapata haya Muislamu umevuka. Omba kila wakati, na hata mwanamke naye vile vile anaomba pande wake vile vile. Unaomba upewe ulimi ambao hauna ukame, ulimi umerutubika laini, kila ukiamka, tokea unaamka mpaka unalala, kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu yuko mbele. Ukiingia chooni unadhikiri maalumu watumia, ukitoka chooni unadhikiri maalumu watumia, ukivaa nguo unadhikiri maalumu, ukiingia msikitini unadhikiri maalumu, ukitoka msikitini dhikiri maalumu, alimradi kila ulifanyalo limewekewa utajo maalumu. Akiomba Mtume sana hilo. Basi hadathana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ametusimlia vile vile Saidina Umar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhi, qala, anasema Saidina Umar, kunna julusan, tulikuwa sisi masahaba tumekaa kitako, ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Siku moja mara pale, fasami'na al-wahya, tukaanza kusikia wahi, fi wajihihi, ndani ya uso wake mtume, kaanahu dawiyu nahli, kama kwamba ni mvumo wa sauti za nyuki. Kwenye uso wa mtume kuna vitu vinalia kama sauti ya nyuki vile, la asiri wanarejea kwenye kazi zao wenyewe. Haya, tukabaki kimya, tukajua si kama wahi huo unakuja sasa. Tusubiri hapa leo kimeteremka nini hapa. Falamman fasala anhu alwahyu, ulipomalizika kwa mtume wahi, nadhara ar-rasulu ilaina, akatutupia macho bwana mtume kwetu kutuangalia, na kabla ya kusema chochote ambacho kimeteremka, wadaa Allah qailan, akamwomba Mwenyezi Mungu kwa maneno haya yafuatayo. Akasema, Allahumma akrimna wala tuhinna, ee Mwenyezi Mungu, tutukuze sisi na wala usitudhalilishe. Akrimna wala tuhinna, wazidna wala tankusna, na utuzidishie sisi na wala usitupunguzie sisi. Wansurna wala tansur alaina, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utunusuru sisi na wala usiwape ushindi maadui zetu dhidi yetu sisi. Wakun lana wala takun alaina, na daima uwe pamoja na sisi upande wetu, na usiwe dhidi na sisi kinyume. Warfa'na wala tadha'na, na utunyanyue juu na wala usituweke chini. Alipotamka dua ile bwana mtume, Saidina Umar akauliza kwa kumwambia mtume, kulna khairan ya Rasulullah, tukasema inshallah iwe khairi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inshallah leo kimeshuka kitu kizito, maana wahi umeteremka. Kabla kutuambia kimeteremka nini, unaomba dua hiyo, inshallah iwe khairi, imeshuka kubwa kwetu Waislamu. Kala mtume akasema, naam, khairi kubwa ipo. Laqad unzila alayya al-ana, zimeteremshwa juu yangu hivi sasa, 11 ayatan, aya 11, man amila biha, mwenye kuzitekelezea amri zake aya hizo, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu al-firdaus al-a'la, imekuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu, wajibu juu ya Mwenyezi Mungu kumuingiza mja wake katika firdaus al-a'la. Wa akhadha al-habibu, tena hapo akawa bwana mtume, yakra'u min awwali surati al-mu'minun, anasoma katika mwanzo wa sura al-mu'minun, kama qari hapa alivyotusomea kabla ya kuanza mhadhara wetu. Qad aflaha al-mu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini, alladhina, waumini ambao, fi hum alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao ndani ya sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Ningekaa nikazungumza sana katika unyenyekevu kwenye sala, lakini naogopa muda nitaupitisha, na kwenye maudhui itabidi nibakishe mambo mengi. Kwa hivyo ninapaacha kwanza kwenye sala. Walladhina, na wale ambao, hum anil laghwi mu'ridhuna, wao kutokana na mambo yote ya upuuzi wanajiepusha nayo duniani. Na hayo inakuwa ni makosa ya ulimi mara nyingi inakuwa. Walladhina, na wale ambao, hum lizakati fa'ilun, wao ibada ya zakaa wanaitekeleza,
walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wao kwa tupu zao wanazihifadhi. Hapa ndipo penye subject yetu, wanahifadhi tupu zao ila namilikiwa vipi kiislamu. Sio biashara hiyo. Fa innahum, hakika wao, ghairu malumina, hao si wenye kulaumiwa. Ikiwa mchana katamani mtu haja yake, ikiwa usiku ghairu malumin, ikiwa asubuhi alfajiri mapema baada ya kuamka tu kusali tu, ghairu malumin. Tena katika haki ambazo ni lazima zitekelezwe kwa mke kumtekelezea mume atakapomwita kwa haja yake ya matamanio, hana sababu ya kukataa, ila iwe ni sababu za kisheria, labda mgonjwa, labda hivi, hapo tena masuala mengine. Lakini kama hana dharura, Mtume anasema hata kama yuko jikoni, basi anaweza kuepua kwanza chungu akaka pembeni akamtekelezea mumeo haja yake. Na kama atakataa na mumewe akalala hali ya kuwa ghadhban, amehamaki mwanamke yule, la'anatul malaikatu, wanamlaani malaika wa Mwenyezi Mungu mpaka kupambazuka asubuhi. Hii ni haki maalum juu ya wanawake kawapa Mwenyezi Mungu wanaume. Fa innahum ghayru malumina, lakini faman bitagha waraa dhalika, mwenye kutafuta njia yoyote nyingine waraa dhalika. Njia iliyopo Uislamu uliofungua ni mke na mume, na kwa upande mwingine hawa ambao imewamiliki mikono. Ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika papa pala pazuri nilipokuweka. Hutopata njia hapa, hutaona kiu hapa, hutokwenda uchi hapa, hutopata tabu yoyote kukuchosha wewe hapa. Lakini nataka uhakikishe kwamba unakaa na mke, hukai na hawara, hukai na partner, hukai na kinyago kiruka njia, unakaa na mke uliyemposa kwa wazee wao kwa heshima na taadhima, ukawatafuta watu wenye heshima, ukawapeleka, ukawafanya hao ndio washenga wako, wakenda kwa heshima na adabu, watu wakakaa kitako, wakapanga na kupangua, mkawaalika Waislamu, wakaja pale wakafurahi, binadamu kafurahi, malaika wakafurahi, Mwenyezi Mungu mwenyewe akafurahi, ikawa huna wasiwasi, unaingia kwako.